Nasema na wasanii wanaojiita wasanii wachekeshaji. Kuna kila aina ya kutafuta riziki, lakini utafutaji wa riziki unatakiwa uwe utafutaji wa riziki ya halali, halalan tayyiba. Yani riziki iwe ya halali, halali, riziki ya halali nzuri. Riziki ya halali siku zote inakuwa ni nzuri tu. Mwenyezi Mungu anapenda vitu vya halali, vitu vizuri vyenye uhalali Mwenyezi Mungu anavipenda. Sasa hawa wasanii wachekeshaji nasema nani? Mkiona mmekosa vichekesho, tafadhalini sana angalieni namna nyingine. Msiingilie katika nyanja za Mwenyezi Mungu, msiingilie Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, msimuingilie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengine imekuwa kama kichekesho, mtu anatamka kitu kinatokea utasikia Mtume Muhammad, inakuwa kama ni kichekesho kwa watu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Huu nao ni msiba. Kwa hivyo tafadhalini sana wasanii mnaojiita wachekeshaji, fanyeni mambo yenu yote, lakini msiingilie aya za Mwenyezi Mungu, msilete mzaha na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nawakumbusha tena, narudia tena na tena, mkikosa vitu vya kuchekesha, tafadhalini sana fanyeni namna nyingine. Hii mitandao imekaa, watu wamekaa, mtu anajisikia tu mwenyewe, yani akikaa nafikiria jinsi gani ya kupata pesa, anaamua kufanya ujinga. Kuna dada moja niliona ameamua kuvaa pampers, mtu mzima na akili zake, kavaa pampers alafu kaposti katika mtandao. Hivi mnafikiri mpaka kameramani anamkuta yule mtu mpaka anamposti katika mtandao? Ni kitu ambacho kimeundwa. Watu wanakaa chini wanafikiria nini ambacho tukifanye ili tupate pesa, si ndivyo? Fikiria tu, hivi yule wakati anavaa ile pampers, huyo kameramani alitokea wapi mpaka akamnasa? Ni kwamba watu wanakaa chini kabisa, wanabuni vitu vya kipumbavu kabisa. Mtu anaenda kuvaa pampers, anatembea mbele za watu, halafu anaposti katika mtandao, kwa sababu wanajua watu wanapenda vitu vya kijinga, vitu vya kipuuzi. Watu ndivyo wanavyopenda. Wanajua kabisa watu wanapenda ujinga. Tukiposti hii tutapata pesa, tukiposti hii tutapata watu wengi sana wakutizama huu ujinga. Halafu ndo narudi kule, halafu unakufa, mtu anakuambia pumzika kwa amani. Upumzike kwa amani? Ulikuwa unatembea uchi? Upumzike kwa amani? Watu wote walikuwa nakuona vituko vya kipumbavu ambavyo ulikuwa unavifanya, afu watu wakwambie pumzika kwa amani. Ndugu zangu, tutafute riziki ya halali. Hujakatazwa kuchekesha watu, lakini angalia na kichekesho cha kuwachekesha watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana, chekeni kidogo lakini lieni sana. Lakini siku hizi tunalia kidogo, tunacheka sana. Angalieni sana katika utafutaji wenu wa riziki. Kuweni makini sana katika utafutaji wenu wa riziki. Mwingine nilimuona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema ili mtu kaalika watu, halafu anasema ili mtu aweze kufutari hapa lazima atusomee qul huwallahu ahad. Ni kama kichekesho, si ndivyo? Unaigiza umevaa kanzu, si ndivyo? Kama akili ya kukuambia kwamba kanzu ni vazi zuri, kanzu ni vazi bora, kwa nini unafanya ujinga? Kama umepata akili ya kujua kumbe kanzu ni vazi bora lenye heshima, hapa ili niigize hapa natakiwa nivae kanzu. Kwa nini kanzu? Kwamba kanzu ni vazi bora. Kama umepata akili ya kujua kanzu ni vazi bora, kwa nini ufanye huo ujinga? Unamwambia mtu ili mtu afuturu lazima atusomee qul huwallahu. Hakuna kitu kama hicho katika Uislamu. Tena mwezi mtukufu tunafuturisha hata sio kuwa na dini, tunatafuta khairi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini unamwambia mtu eti ili ufuturu lazima utusomee qul huwallahu. Na yule mtu anaisoma hata kama alikuwa anaijua vizuri anaiboronga, ili mradi tu watu wacheke. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naombeni sana nyie wasanii mnaojiita wasanii wa kuchekesha, tafuteni namna nyingine, lakini msiingilie katika aya za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakika tutagombana, na waambie kabisa. Chungeni mipaka yenu. Hili linamkwaza Mwenyezi Mungu na linatukwaza sisi ambao tunaelewa nini maana hizo aya Mwenyezi Mungu amesema. Na huenda nanyi mnajua Mwenyezi Mungu amesema hivi, lakini kibri na kuona pesa ndio bora, Mwenyezi Mungu mnampa nafasi ndogo,
dunia mnaipa nafasi kubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasanii, narudia tena, kuweni makini sana. Tunda la peponi hapa ninazungumza kwa mara nyingine. Mkikosa namna kutafuta riziki, angalieni namna nyingine. Acheni kubuni vitu vya hovyo hovyo, na watu walivyo vitu vya kipumbavu ndivyo wanavyovipenda. Ukiposti mawaidha ambayo yanazungumzia mambo mazuri kabisa, watu hawana muda nayo kabisa. Lakini mtu wakishaona mtu kajifunga kimtandio, kajifunga kimtandio pale, ama ugomvi watu kama wanapigana, haraka haraka mtu anaenda kuangalia pale, angalia nini kimeendelea. Lakini akimuona mtu kavaa kama tunda la peponi hapa, akimuona shekhe na barakasha yake hapa, najua huyu anazungumza ni yale yale tu, hakuna kingine kipya. Kweni makini sana. Siku zote shaitan hashughuliki na wale watu ambao wameshapotea. Shaitani anashughulika na wale ambao kila wakati Allah, kila wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila wakati Allah, kila wakati Ar-Rahman, kila wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shaitani ndo anapambana na watu hawa, anajua tayari ashawapoteza wale wajinga. Unaona katika mitandao vitu vya kijinga jinga ndo vinafuatiliwa sana. Kuna siku mimi nimekaa chini, nimepoteza muda ya kuangalia jinsi watu naangalia mambo ya kijinga alivyoangaliwa na watu wengi, halafu naangalia yale mambo ya maana watu wachache wametizama. Tunapotea ndugu zangu. Unafuatilia vitu vya kijinga jinga, halafu unakufa, mtu anakuambia rest in peace. Hakuna kitu kama hicho.